the church. Yesu anajenga kanisa. And the gates of hell. Na milango ya kuzimu. Cannot prevail against the church. Hayawezi kushinda kanisa. And I want to assure you today. Nataka kuhakikishia leo hii. Not even things of this world can stop this. Hata wabaya wa dunia yao leo kuokesha Yesu. Speaking of the servant of God. Naongea kama mtumishi wa Mungu. With what seems to be our little strength. Na kile kinaonekana ni nguvu yetu kidogo. Our weakness is our strength. Read the scripture from the book of 1 Thessalonians. Nataka nisome andiko kwenye Wathesalonike wa kwanza. The Bible says, Maandiko yanasema, always be joyful. Keep on praying. No matter what happens, always be thankful. For this is God's will for you who belong to Jesus Christ. Hallelujah. Amen. Father, we thank you for the word. Baba tunakushukuru kwa sababu ya neno. You have fashioned our lives after the word. Umeweza kuunda maisha yetu kulingana na neno lako. And so by your word we live. Na basi kupitia neno lako tuna uhai. Your word is food to our spirits. Neno lako ni chakula kwa roho zetu. Thank you, Father, for the people that are listening to me right now as I speak. Asante baba kwa ajili ya watu wanaonisikiliza hivi ninapozungumza. I pray, oh God, in accordance with your word. Ninaomba Mungu kulingana na neno lako. That you will stand behind your word to do it. Ya kwamba utasimama na neno lako kulitimiza. Break the bread of life for us to feed. Tumegee mkate wa uzima ili tule. At everyone's personal level. Katika kiwango cha kila mtu alipo. That at the end of this your name shall receive all the glory and all the honor. Ili kwamba mwishoni kila jina lako litapata utukufu wote na heshima zote. Because it is not by the power and the might of men. Kwa sababu sio kwa nguvu na uweza wa mwanadamu. But by the Spirit of God. Bali ni kwa Roho Mtakatifu. And so we thank you in Jesus' name. Na basi tunakushukuru kwa jina la Yesu. Amina. Say amen. Amen. Hallelujah. Amina. I want to thank God for each one of you, brethren. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu wapendwa. Who are in this chapel and are listening to me. Ambao mmo humu ndani na mnanisikiza. I also want to thank God for our consistent listeners who are listening to us from far. Nataka kushukuru Mungu pia kwa wasikilizaji wetu ambao wameendelea bila kukoma wakiwa wako mbali. Thank you for the consistency in keeping with the word of God. Asante kwa kuweza kuendelea kukaa katika hali ya kusikia neno la Mungu. And this morning my heart glorifies God for each one of you. Asubuhi ya leo roho yangu inamtukuza Mungu kwa sababu ya kila mmoja wenu. We cannot take it for granted, brethren. Our life today is a testimony that Christ is on the throne. Atuchukulii tu kwamba ni mambo kawaida kwa sababu maisha yetu yako vile yalivyo leo sababu Kristo yuko kwenye kiti cha enzi. It has taken the hand of God, that is why we are here today. Imeugharimu mkono wake Mungu ndiposa tuko hapa leo. The Lord has given me a word to share with you shortly before we pray. Bwana amenipa neno kifupi tushiriki kabla hatujaomba. That we have read in the book of 1 Thessalonians chapter 5. Ambao tumesoma kwenye Wathesalonike wa kwanza mlango ule wa 5. If you have time, if you have time later and I urge you to do, go and read that book. Ukipata muda baadaye hebu nenda kasome kitabu kile. But I want to give you a short message today. Nataka niupatie ujumbe mfupi kwa leo. That thank God in all things. Kwamba mshukuru Mungu katika kila jambo. Don't just thank him. Sio kumshukuru tu. Thank him rejoicing. Mshukuru ukiwa umefurahi. Amen. Amen. Paul is writing and saying, Paulo anaandika akisema, be joyful always. Furahini kila mara. And in other verses he says, and again I say rejoice.
Na katika tafsiri zingine anasema tena ninasema furahini. You have need to rejoice in the Lord. Mna haja ama sababu kufurahi katika Bwana. Since the Lord saved you. Kwa kuwa Bwana alikuokoa, you qualify to rejoice always. Tangu Bwana akuokoe unahitimu kufurahi kila muda. Because the Lord holding your hand. Kwa sababu Bwana ambaye ameushika mkono wako has given promises. Ametoa ahadi. That the Bible says they are precious and they are great. Ambaye Biblia inasema kwamba ni kuu na ni ya thamana. And that in this we are supposed to take the glorious virtue of our Maker. Na kwa hili tunahitaji kuchukua ile ukuu wa Mungu wetu ambaye ni muumba wetu. I want to thank God for who he is to us today. Nataka kushukuru Mungu kwa aliye leo hii. As I stand before you. Nini nimesimama mbele yenu? I am a witness. Mimi ni shahidi. That God is faithful. Ya kwamba Mungu ni mwaminifu. I am a witness. Mimi ni shahidi. That God never fails. Ya kwamba Mungu hashindwi. I am a witness. Mimi ni shahidi. That it may tarry. Ya kwamba huenda ikachelewa. But it is surely coming. Lakini hakika yaja. Since the Lord held your hand. Tangu Bwana alipokushikilia mkono. Your destiny changed. Hatima yako ilibadilika. The principles by which you live also change. Kanuni ambazo unazotumia katika maisha yako pia zilibadilika. And they are profound in God himself. Na ni imara katika Bwana yeye mwenyewe. And you need to know that at the back of your mind. Unahitaji kujua hiyo katika akili yako. When Paul is saying rejoice. Paulo anasema anaposema furahi, he is not overlooking. Si kwamba anapuuza. The fact that you did take breakfast today. Swala kwamba leo hukupata kifungua kinywa. Even without breakfast, you still need to joyously rejoice and thank God. Hata kama ulikosa kiamsha kinywa leo, unahitaji kufurahi na kushangilia katika Bwana. Even if you have no clothes to change. Hata kama una mavazi ya kubadilisha, you have a great reason to joyously thank God. Una sababu kubwa ya kushukuru Mungu kwa furaha. Hallelujah. Amen. Paul is not overlooking. Paulo hapuuzi the fact that you are going through what you are going through. Swala la kuwa unapitia hicho ambacho unakipitia. Even if you are passing through fire, there is a promise. Hata kama unapitia moto, ahadi ipo. Even if you are plunged in a river that is heavy, and you look like liters before that water. Hata kama umedumbukia katika gharika kubwa, unakaa kama takataka ndani ya hiyo gharika. You still have a need to rejoicingly worship God. Bado una sababu ya kuabudu Bwana kwa furaha. Give the Lord a good God bless you. Give the Lord a good God bless you. Brethren, I am saying. Wapendwa ninasema. Rejoice in the Lord always. Furahi katika Bwana kila mara. And again I say rejoice. Na tena nasema furahi. Amen. Amen. Give thanks to God. Shukuru Mungu. The singer sang and said. Mwimbaji alimba akasema, I will enter his gates with thanksgiving in my heart. Nitaingia langoni mwake na sifa moyoni mwangu. I will enter his courts with praise. Nitaingia kwenye nyua yake na sifa. I will say this is the day that the Lord has made. Nitasema siku ni hii Bwana amefanya. I will rejoice and be glad in it. Nitafurahi na kushangilia ndani yake. Even this morning, brethren, I'm telling you. Hata asubuhi ya leo wapendwa ninawaambia. Rejoice in the Lord even now. Amen. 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 The enemy, the devil, is not going to stand against this message. Even if power goes off, the word is still coming to you. Wave your hands to Jesus. Amen. I say rejoice. Nasema furahi. And be glad in him. Na ushangilie katika Bwana. God wants to see you rejoicing. Mungu anataka kuona ukifurahia. Because your rejoicing is reflecting that you have God.
Your rejoicing is a reflection that you are living with the hope. Your rejoicing in God means that you know who God is. Your rejoicing in God means that you have ascertained your calling and your election. Is somebody listening to me? And I'm saying rejoice. Thank God in everything. Thank God for everything. Amen. Amen. Paul was not saying rejoice because everything is wow. Paul was not saying rejoice because everything is wow. But Paul is saying, Paul anasema, rejoice furai, always. Kila wakati, in the Lord, katika Bwana, prayer also don't forget. Na maombi nayo usisahau. Accompany your prayers with thanksgiving. Sindikiza maombi yako na shukrani. He also wrote to the Philippians. Aliandikia na Wafilipi pia. In chapter 4. Mlango 4. And from verse 6. Kuanzia mstari wa 6. And he also told them. Pia akawaambia. Do not be anxious for anything. Musiwe na shaka kwa jambo lolote lile, msifadhaike kwa jambo lolote. But in everything. Lakini katika kila jambo. With prayer. Kwa kuomba. And supplication. Na dua. With thanksgiving. Na kwa kutoa shukurani. Make your requests known to God. Acheni mahitaji yenu yajulikane kwake Mungu. I want to explain to you. Profound principles why you must continue to rejoice in the Lord. Kanuni dhabiti ambayo yanaelezea sababu gani lazima uendelee kufurahi katika Bwana. Profound principles why you should thank God for everything. Kanuni dhabiti za kukusababisha ushukuru Mungu kwa kila jambo. God loves you. Mungu anakupenda. Amen. Amen. And because of his love, na kwa sababu ya upendo wake, he gave Jesus Christ. Alimtoa Yesu Kristo. So that you don't perish. Ili kwamba usiangamie. But have eternal life. Bali uwe na uzima wa milele. But as you have eternal life. Na unapokuwa na uzima wa milele. You are still living on this earth. Bali unaishi hapa ulimwenguni. And that is why you are going through what you are going through today. Na ndio maana unapitia hayo unayoyapitia leo. Point at your neighbor and say, that is the reason. Andia jirani sababu ndio. Amen. Amen. The reason you need to thank God, even if you didn't eat. Sababu gani unahitaji kushukuru Mungu hata kama hukupata chakula. Is that as I speak to you now. Ni kwamba hivi ninapoongea na wewe. Some people have left heaps of food. Watu wengine wameacha milima ya chakula. They are in hospital wards. Wako kwenye vyumba vya kulaza hospitalini. Sick. Wagonjwa wanaugua. And a lot of food also is taken to them. Na pia wanapelekewa vyakula vingi tu. Some are in prestigious hospitals. Wengine wako kwenye mahospitali ya fahari ya kifahari. Where the food they eat. Pale ambapo chakula wanachokila. The food that is prepared for them. Chakula wanachoandaliwa. It's like from 5-star hotels. Ni kana kwamba yani inafanana na ile inatoka kwenye hoteli za 5-star. But the problem is. Ila shida ni hii. Despite the availability of enough food. Licha ya kupatikana chakula kingi hicho. There is no appetite. Ladha ya chakula hawana. And so brethren, even if you don't have food now. Na basi mpendo hata ukose chakula saa hii. Lift your eyes unto the King of Kings. Inua macho yako kwa mfano. And tell him, Father, I thank you. Mwambie baba na kushukuru. That I don't have food now. Ya kwamba sasa hivi chakula sina. But thank you because I have high appetite. Lakini ni asante kwa kuwa nina ladha na hisi ladha ninayo. To the point that I can eat what comes my way. Kiasi ni za nikala chochote ambacho nitakachokipata. Thank God for the appetite. Asante Mungu
kwa sababu ya hiyo hali ya chakula. Hallelujah. Amen. Even if you don't have shoes. Hata kama huna viatu. Lift your eyes still to the Lord. Inua macho yako bado kwa Bwana. Remember that some people have shoes. Kumbuka kuna wale wana viatu. Somebody was telling us on Saturday on Friday. Mtu alikuwa anatuambia hivi Ijumaa. That I started with the sandals. Ya kwamba nilianza na kanda mbili. But today I don't know how many pairs of shoes are in my house. Lakini leo hata sijui hesabu ya viatu vilivyomo ndani ya nyumba yangu. There are too many. Ni vingi mno. Where we answer Jesus. Pungia Yesu. Some people can afford shoes. Watu wengine wanaweza wakanunua viatu wanaweza. But they don't have the foot to put it on to. Lakini wamekosa ile miguu ya kuingiza viatu. Brethren, even if you are going barefooted. Mpendwa, hata kama unatembea miguu tupu. Lift your eyes to the King of Kings and say, thank you Lord that I have food. Inua macho yako kwa Mfalme wa Wafalme, sema asante kwamba nina viatu, nina miguu. My feet are waiting for any shoes to arrive at any time. Miguu yangu inasubiri kiatu aina yote ile itakayokuja. Put it on. Nitakuwa tayari kuvaa. Lift your eyes to Jesus Christ and tell him Lord thank you. Inua macho yako kwa Kristo na mwambie asante. Another singer sang and said count your blessings. Mwimbaji mmoja kaimba na akasema hesabu baraka zako. Name them one by one. Taja moja kwa moja. It will surprise you what the Lord has done. Utashangaa kile Bwana ametenda. Brethren, thank God. Wapenda mshukuru Mungu. That you are able to breathe in and out. Yakobo unaweza kupumua na kutoa hewa. Some people are being pushed right now into the ventilators. Kuna wengine sasa hivi wanaingizwa kwenye ventilator. With difficulty in taking in and removing oxygen. Wana matatizo ya kupumua wakiingiza hewa na kutoa. And so, before you worry about the environment in which you are. Na basi kabla upate wasiwasi ya mazingira uliyomo. Look at yourself. Jiangalie mwenyewe. And tell yourself. Jiambie. I am an expensive miracle right now. Mimi ni muujiza wa gharama kubwa sasa hivi. In Africa. Africa. We can't afford even those ventilators. Hata hatuwezi kukimu hizo vifaa hivyo ventilators. But thank God, somehow, somewhat. Lakini shukuru Mungu kwa njia yote ile. The Lord has kept us miraculously. Bwana ametufanya kimiujiza. Look at yourself and just glorify God. Jitazame tu na mtukuze Mungu. Your life is a miracle. Maisha yako ni muujiza. Amen. Amen. The moment it dawns on you. Wakati utagundua that you are still blessed. Ya kwamba ungali barikiwa. Despite licha all those circumstances around. Hali zote zinazokuzunguka. Even if you are in a deep miry pit. Hata kama uko kwenye shimo ambayo ni ndefu na ni terezi. Thank God you have the right mind. Shukuru Mungu kwamba una akili timamu. That can prompt you to know that you are in a problem. Ambayo unaweza kukuhuisha ukatambua kwamba uko kwenye shida. Some people are walking naked, mad on the streets. Kuna watu wanatembea uchi barabarani, uchi wa miama. Out of their minds, they are not even aware that they are in a problem. Fahamu zao hazipo, hata hawana habari wana tatizo lolote. How do I convince you that you are blessed as you sit before me? Jamani, nikushawishi vipi kwamba umebarikiwa hivi ulivyokaa mbele yangu? Thank God you have the mind to know that you are in a problem. Shukuru Mungu na akili ya kutambua kwamba uko kwenye shida. One time we went to visit another family. Wakati mmoja sikuwa kutembelea jamii fulani. We found a lady. Tukapata mama binti. A lady that is keeping bang in the house. Hey, tukapata mama ambaye ameweka bangi ndani ya nyumba. She is rejoicing. Anashangilia na furahi tu. I started thinking this. Nilianza kuvuta hii. Before my late mother died many years ago. Kabla mama yangu afi miaka mingi sana imepita. And I'm still taking it today. Na bado navuta mpaka wa sasa. It's rejoicing because it's out of his mind. She's out of his mind. Anafurahi kwa hilo jambo kwa sababu fahamu zimempotea. Thank God that you have the right mind to know that you are in a problem. Shukuru Mungu kuwa katika akili timamu ya kutambua kwamba uko na shida. Look at yourself and see a miracle. Hebu jiangalie na uone muujiza. Just
speak to you today, both kidneys are working well. But your blood is also clean. I worked in NTV. NTV. At the beginning, I think that was the beginning of April. A parent was crying to the government of Kenya. Mzazi fulani alikuwa analilia serikali ya Kenya. That he has a child. Kwamba ana mtoto. With blood cancer. Ana saratani ya damu. And the doctor has said. Daktari amesema. That his help can be in South Africa. Msaada wake unaweza kupatikana South Africa. And now all the airports are closed. Na sasa kila kituo cha ndege kimefungwa. And he was telling His Excellency, he was appealing to His Excellency the President. Na alikuwa anaomba raisi. Call the President of South Africa. Pigia simu raisi wa Afrika Kusini. To tell him that my son needs help in their country. Mueleze kwamba mwanangu anahitaji msaada kwenye nchi yako. But the news headline at that time in South Africa. Na wakati ule South Africa, habari kuu ilikuwa was saying, be careful with any Kenyans and avoid them as much as you can. Push it now, iwezekanavyo. Wave your hands to the King of Kings. Ukia mfalme wa falme. Brethren, wapendwa, look at your life and you will see a miracle. Angalia maisha yako na utaona muujiza. How much would you put for healthy blood? Unaweza kuweka pesa ngapi kiasi gani ili kuwa na damu iliyo safi? There are people who are millionaires. Kuna watu ambao ni mabilionea. But unfortunately with all those millions the blood is that. Lakini bahati mbaya pamoja na mabilioni hayo damu yao si safi. And with all those millions they are still living in fear. Pamoja na milioni zote hizo wanaishi kwa hofu. Is somebody really counting the cost of your life? Anahesabu gharama ya maisha yake. Even if you only have one piece of cloth to cover yourself. Hata kama una kipande kimoja tu cha nguo kufunika na uchi wako. Take the cost of a health of two healthy kidneys. Hesabu gharama ya figo mbili zenye afya ulizo nazo. Nina. Somebody in Russia. Mtu fulani kule Russia, Urusi. Was crying for four drops of tears. Alikuwa na analilia tone nne za machozi. The eye is dry. Jicho limekauka. Longing for tears. Alikuwa anatamani machozi. And another specialist was saying, even if you get the four drops, it cannot help you. Na akawa naambiwa na mtaalamu mmoja kwamba hizo nne hazikusaidii ukipata. Because the gland that excretes tears is dead. Kwa sababu kile kiungo kinachotoa machozi kwake kimekufa. Thank God you have a life, you have you pour tears as you pour them so extravagantly. Shukuru Mungu kwamba wewe machozi unadondosha yani bila kujali ovyo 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 tu. Kwa wingi pia. Something little happens already it is there. Kitu kidogo kimetendeka tayari ushadondosha. You share them abundantly in problems. Yani unabimina kwa wingi wakati wa shida. But somebody is desperately looking for any. Na mtu anatamani yani yoyote. Somebody should have said a bigger man counting on how much blessing you have this morning. Mwenye angesema amina kihesabu baraka nyingi alizo na siku ya leo. Hallelujah. Amen. Glory to the King of Kings. Even if you have many children that you can't give food. Hata kama una watoto wengi ambao umeshindwa kuwalisha. Some people have a lot of food but no ability to give back to a child. Wengine wana chakula kingi hawana uwezo wa kuzaa watoto. Is somebody counting their blessings? Je, mtu anahesabu baraka zake? You know I'm almost stopping because some people are using bundles to watch this. Unajua karibu nimeweza kwa sababu kuna wengine wanatumia bundles. Hallelujah. But I want to conclude with them. Nataka kumaliza na wao. Rejoice. Furahi. Why?
Your God will never fail. Rejoice. Why? Your God is all able. Rejoice. Why? He is everywhere. Even up to where you are. Rejoice. Why? He is all able. Nothing is impossible with him. He is all knowing. There is nothing about you that he doesn't know. He knows everything about you. He knows your end from the beginning. He saw you before your parents saw you. David is saying, you are a marvelous God. You form members of my body in a sacred place. When God was joining your bones in your mother's womb, he had somebody in mind. He knew you were a success. He knew you were a victor. He knew the devil will not kill you. He knew he's on your side. And nobody can be against you. Today, as I stand before you, he's telling Jeremiah. Don't underrate me. Don't underrate me by your mind. Usiweze kunidunisha kwa akili yako. And I said, I can't limit God with my mind. Na nikasema mimi siwezi kumdunisha Mungu kwa akili yangu. Wave your hand to the King of Kings. He's telling Jeremiah. Anamwambia Yeremia, don't limit me. Usinidunishe by your age. Na umri wako. No. Uh-uh. Because before you were conceived, mana kabla hujatungwa mimba, I knew you. Nini kujua? Brethren, wapendwa, that is why Paul is saying, mana Paul anasema, in view of these brethren, basi pamoja na haya yote, with all diligence, kwa unyenyekevu mwingi, with all diligence, kwa uadilifu wote, make your calling and election sure. Thibitisha wito na uteuzi wako. The only question you need to confirm its answer. Ile swali pekee unahitaji kudhibitisha jibu lake. Why are you called? Je, uliitwa? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Why are you called? Je, uliitwa? Why are you called? Je, uliitwa? And if you were called, na kama uliitwa, who are you elected? Ulichaguliwa je? Give thanks to Jesus. Amen. Because many are called. Mana wengi wameitwa. But few are chosen. Lakini wachache tu ndio wamechaguliwa. If you know that you are chosen. Kama unajua kwamba umechaguliwa. Because God knew you. Mana Mungu alikujua. Before you were conceived. Kabla utungwe mimba. And is on your side. Na yuko upande wako. He has predestinated you. Ameweka hatima yako. For greatness. Kwa makuu. Your end is so important. Mwisho wako ni muhimu sana. Ultimately. Mwisho. There is the glory. Kuna utukufu. That will be revealed. Ambao utafunuliwa. When the sons of God. Wakati wana wake Mungu. Shall be manifested. Watadhihirishwa. As we shall be entering the New Jerusalem. Tutakapokuwa tunaingia Yerusalemu pia. That is the ultimate glory. Hiyo ndio utukufu wa mwisho. When John, son of Zebedee, say. Wakati Yohana mwana wa Zebedee anasema. And I saw them enter in through their designated gates. That is the Israelites. Na nikawaona Waisraeli wakiingia kupitia malango walioteuliwa. And after that I saw men. Na baada yao nikawaona wanadamu. Women and men. Wanawake kwa wanaume. People of whom the sound of their movement. Watu ambao kile kishindo cha miguu yao wakitembea. It's like rivers of many waters. Ni kama mito iliyofurika maji mengi. And as they were entering through the gates. Na walipokuwa wakiingia kwenye malango. Jesus is standing in the middle of the New Jerusalem. Yesu anasimama katikati ya Yerusalemu. Telling them, welcome to the rest of my Father. Anawaambia karibuni ingieni katika pumziko la Baba. You are the ones who have defeated the deceit, the
deceiver. Ninyi ndio mmemshinda mdanganyifu. But before then, lakini kabla ya hiyo, settle in your mind. Katika roho yako itue ya kwamba that there is the glory God is about to reveal in your life. Kuna utukufu Mungu akukaribu kudhihirisha maishani mwako. There is the glory God is about to reveal. Kuna utukufu Mungu anakaribia. While we are still in this physical body. Kama bado tungali katika huu mwili. There is the glory. Kuna utukufu. That God is about to reveal. Ambao Mungu anakaribia kudhihirisha. Hallelujah. Amina. Today you may look like a loser. Leo unaweza kuonekana kama mtu ameshindwa. But you look a loser. Lakini wewe si mshindwa. Somebody wrote and said. Mtu aliandika akasema, thank God because shukuru Mungu kwa sababu if he knew that that problem would not work for your good, you will not allow it to come to you. Kama angejua hiyo shida haitatendeka kwa wema wako, asingeruhusu ije kwako. Brethren, wapendwa, what you are going through is for God's glory. God is about to glorify himself in you. Mungu anakaribia kujitukuza ndani yako. Very soon. Hivi karibu. People are going to look at you with open mouths. Watu watakuangalia na kishangao. Because of where the Lord will have taken you to. Kwa sababu ya pale Mungu atakuwa amekufikisha. There is a lot of rumbling in the spiritual realms. Kuna mgurumo mkubwa katika ulimwengu wa kiroho. Because God is arranging things for you. Maana Mungu anakuandalia mambo. As much as they can see. Kadiri ya vile wanaona. Some of you can be mocked today. Wengine leo mnaweza kuchekelewa. Because of your status. Kwa sababu ya hali yenu. But I am telling you. Lakini nawaambia. Just stay put. Wewe tulia tu. Stay put. Tulia tu. Stay put. Wewe tulia. Pull your aerials. Vuta aerial yako. By faith. Kwa imani. And you should be able to hear. Na unafaa kuweza kusikia sound of abundant rain, sauti ya mvua kubwa that is coming your way, inayokujia, that will cause the world to marvel, ambayo itashangaza ulimwengu at what the Lord has done in your life, sababu ya kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Today I'm telling the church, leo naambia kanisa, we have no reason to shrink. Hatuna sababu ya kujikunyata. No, we are waiting for something. Hamna, tunasubiri kitu. We have no reason to shrink. Hatuna sababu ya kujikunyata. I say you have no reason to shrink. Nasema hauna sababu ya kujikunyata. Because greater is the Lord in you. Maana ni mkubwa Bwana aliye ndani yako. Than the corona that has filled the atmosphere. Zaidi ya corona ambayo imejaza hewa. Greater is the one on your side. And today, na leo, I am telling you, church, kanisa nawaambia, stand up on your feet. Simama miguuni mwenu. Lift your head up. Mwa vichwa vyenu. David said, Daudi alisema, thank God. Shukuru Mungu. That by his grace, kwamba kwa neema yake, he has not allowed my head to fall on my chest. Hajaruhusu kichwa changu kishuke kwenye kifua changu. The Lord has kept my head high. Bwana ameinua kichwa changu juu. Oh, praise be to somebody. Brethren, I am saying, wapendwa nasema, whatever you are going through, chochote kile nakipitia, people have gone through it, watu wengine wameshaipitia. And today as I stand before you, na leo tukinikisimama mbele yenu, the writer of Hebrews is saying, mwandishi Hebrews anasema, we have such a cloud of witnesses, tuna shahidi kubwa, wingu kubwa ya mashahidi, of men and women, ya wake kwa waume. Some of them were mocked, wengine walichekelewa, but time came to speak. Lakini muda uliongea. Jesus is building the church. Yesu anajenga kanisa. And the gates of hell, na milango ya kuzimu, cannot prevail against the church. Hayawezi kushinda kanisa. And I want to assure you today, nataka nikuhakikishie leo hii, not even things of this world can stop Jesus. Hata wabaya wa dunia hawawezi kukomesha Yesu. No, not even the intellectuals. Hata wasomi la I hear of some rich people. Nasikia watu wengine matajiri. Who God has endowed with a lot of money. Ambaye Mungu amewapatia mapesa mengi. And everything they can do. Na ile wanaweza kufanya. The only thing they can do. Kitu cha pekee wanaweza kufanya. Is to manufacture.
But I'm announcing. Lakini natangaza. Mipango yao. Ehe. Wanaongea kuhusu mipango yao. I talk of systems. Wanaongea kuhusu mipango yao. But today I'm talking to the people who make systems. Lakini leo ninaongea na watu ambao wanaunda mipango. When they plan. Wanapopanga. They rest assured. Wakae wakijua. That this will happen. Hili litatendeka. And nothing will go against this. Na hakuna kitakachopita hii. But as they plan. Lakini wanapopanga. And conspire. Na waungane. God has a special system. Mungu ana mpango maalum. And the system of God will prevail. Na mpango wa Mungu ndio utapenya. Hallelujah. Amen. Today they are advancing. Leo wanashauri. Against the word of God. Kinyume na neno la Mungu. Saying you cannot, men of God, you cannot lay your hands on the sick. Wanasema watumishi wa Mungu hawezi kuwekelea wagonjwa mikono. But I am here to tell you. Niko hapa niwaambie. The Bible says. Biblia inasema. These signs shall follow them that believe. He shall lay the hands on the sick. And the sick shall recover. I am telling you today. They will not go far. God's word will prevail. Oh, when you ask to Jesus. Let them go and ask Paul. Paul had the authority. Paul alikuwa na cheti. When Stephen was being killed. Wakati Stephen alikuwa na wawa. At that time. Wakati ule. They had conspired. Walikuwa wameungana. Tell your neighbor, they are not conspiring for the first time. Ambia jirani hawaungani kwa mara ya kwanza. They had conspired. Walikuwa wameungana mwanzoni. At the inception of the church. Kanisa lilipokuwa linaanza. And they said. Na wakasema. Preach not in the name of Jesus. Usihubiri katika jina la Yesu. But it found courageous men. Lakini kapata watu wajasiri. Who had been with Jesus. Ambao walikuwa wamekuwa na Yesu. And Peter told them. Petro akawaambia. Choose yourself. Ninyi mjichagulie wenyewe. Whether it is good for me to listen to your voice or to the voice of God. Iwe ni bora kwenu mimi niwasikie ama nisikie sauti ya Mungu. And even if they conspire. Na hata kama wataungana. People will still be healed. Bado watu wataponywa. Tell your neighbor, the healing program of God is not postponed because of corona. Aje jirani uponyaji wa Mungu haijasogezwa sababu ya corona. Oh, hallelujah. Amen. I'm feeling the presence of God and God at work. Nahisi uwepo wa Mungu na akitenda kazi. I'm feeling God is at work. Ninahisi Mungu anatenda kazi. God is at work. Mungu anatenda kazi. He's saying, anasema, you will only watch with your eye. Mutatazama kwa macho tu. To see the punishment of people who are disobedient to God. Muone adhabu ya wale hawamtii Mungu. A thousand shall fall on your left. Elfu moja wataanguka kushoto. 10,000 on your right. Elfu kumi wataanguka kulia. But for you. Lakini kwako wewe. For you believer. Wewe muumini. For you child of God. Wewe mtoto wa Mungu. You will live to tell. Utaishi kusema. Of the goodness of God. Wema wake Mungu. Not after death. Sio baada ya kifo. But among the living. Bali ni kati ya walio hai. Rejoice child of God. Furahia mwana wa Mungu. Thank God child of God. Shukuru Mungu mwana wa Mungu. God will
kule mvunzi. That works. Anaye kukuta. To produce weapons. Kuunda silaha. For destruction. Ya wangamisi. I am the one. Ni mimi. Who has also created. The work of God is going.
before you. That with Jesus. With Jesus. With Jesus. They shall be broken asunder. They shall be broken asunder. Yeah.
Yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. The teacher is not done. Korea West is not done. In the mighty name of Jesus.
katika jina kula Yesu. And everything that you hold right now, chochote unakishikilia sasa, I shake and shatter them. Napigiza na kuvunja. In the power of the Most High God. Kwa nguvu ya Mungu aliye juu. Yes, the center cannot hold anymore. Ndio. Kina akitaweza kushikilia. Because Jesus is shaking. Bwana Yesu anakutikisa. In the name of God the Father. Jina la Mungu Baba. God the Son. Bwana. And God the Holy Spirit. Let the church say amen. God bless you. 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 As you go to face this week, let it settle in your mind. Let it settle in your heart. Itulie ndani ya roho yako. You are not dying. Ufi. You will live. Tell them the goodness of God. Go up there and walk in the victory that the Lord has given you. Hallelujah. Amen. Father, we thank you for the grace and favor that you have given to your children. Provide for them food. Our help does not come from east or west. Our help comes from you. Yes, Lord, provide for them in a special way. Let your name be continued to be glorified. Thank you for our government. Provide for them also. Grant them even wisdom. We pray for the leadership of this country. We thank you for His Excellency the President. Tunakushukuru kwa rais wetu mheshimiwa. And all the people that work with him. Na wote wanaofanya kazi pamoja naye. Grant them wisdom. Wape hekima. That they may lead these people. Ili waongoze watu hawa. In conformity to your divine will. Kulingana na mapenzi yako ya kiungu. Because the heart of the king is in your hands. Kwa sababu roho ya mfalme iko kwenye mikono. And you turn that heart like tap water. Now like pitua kama mifereji. Father, I pray you turn their hearts. Baba, ninaomba kwamba ukageuze roho zao. To conform this country to your divine will. Wakaweze kulainisha hii nchi kulingana na mapenzi yako. Because our destiny is in your able hands. Kwa sababu hatima yetu iko kwa mikono yako yenye uwezo. I pray that you move through the hierarchy of leadership. Naomba kwamba ukapende katika uongozi wote. And dismantle anything. Bomoa kila kitu. That is contrary to your will. Kilicho kinyume na mapenzi yako. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. I release favor for this time. Natilia kibali kwa taifa. In the mighty name of Jesus. Katika jina kwa Yesu. We bless you, we glorify you. Tunakubariki na kutukuza. Thank you for blessing us plenteously. Asante kubariki kwa utele. I pray by faith. Ninaomba kwa imani. And we thank you. Nashukuru. In Jesus' name.